Kwa sasa tunafanya kitu inaitwa household registration tukitumia hii mradi ya masimu. Sasa tunachukua household head. Ya pili tunachukua next of kin. Ya tatu tunachukua watoto ambao wanaishi na watu ambao wanaishi na huyo mtu watoto wake na au wengine ukiwa kasini yake ama madada zake ambao wanaishi na wao. Baada ya kuregister kuna kitu inaitwa nutrition assessment. Sasa hiyo una assess kama mtu ako malnourished ama ako nini ako stable. So kama ako na shida yote una refer wapi? Una refer unaandika MY100 una refer hospitali aweze kusaidika. Kwa mama wajawazito tunaangalia wale ambaye wako na booklet na wale ambaye hawana tunafanya referrals ili wapate kwenda kupata kwa kuanzia kliniki mapema. Kwa watoto wadogo tunaangalia usafi na mwao pia na pia tunaangalia mambo ya lishe, yani wale ambao wameweza kufika tunapima na mwak. Wakati kama atapatikana kama ako malnourished unaandika hiyo referral letter ndio ina mtuma yeye unaenda hospitali gani. Akishaenda hapo hivyo atasaidika na kama itashindikana atakuwa referred kwa hospitali kubwa kubwa. Tunashukuru sana mradi ya Amref na kamati au wametusaidia kurahisisha hii kazi kwa sababu tumetufanya tusibebe vitu kubwa kubwa kama hiyo vitabu yenye tulikuwa tunabeba hiyo marejista. Saa hii yenye imekuwa rahisi tunatumia simu ya mkono ambayo inabeba kila kitu. Yenye tunaweza shika ni hiyo MH100 ya kurifa na hiyo bag inatusaidia pia kubeba kila kitu ambayo inahitajika. Kwa mfano kilo na tunabeba mwa na kama kuna shida yoyote hiyo manjeri kidogo kidogo mtu anaweza pata ama kuna hiyo maana illness ili mtu anaweza saidia kama mimi kama CHP peana kama malaria ama kama Panadol inasaidia kuweka kwa hiyo bag. Maoni yangu tumeshukuru sana kwa hiyo support ambayo tukienda hata sahi kwa field tunapata kitu kidogo kitu ya kunyia maji. So kuna hiyo motivation kidogo inatusaidia ambayo imetufanya tumekuwa na morali watu. Okay, hapo awali si kasi ya community ni kujitolea, si lazima uajiriwe, si lazima ufanye nini, na kama wewe uliamua serikali yenyewe ndio inaamua ile kile ataweza kutupatia ila si kwa gharama yetu ambayo tunataka kitu fulani tusaidiwe. Afya yetu letu jukumu letu afya yetu.